majukumu yenu, semeni yarekebishwe. Mheshimiwa Rais alishasema pasiwepo na sheria yoyote ambayo itakuwa kikwazo cha kutimiza majukumu ambayo yana manufaa mapana kwa maslahi ya taifa letu. Kama kuna jambo katika utekelezaji wenu wa kazi mnaliona aidha kisheria ama kikanuni ama kimuundo linawakwamisha kutimiza kikamilifu majukumu yenu, semeni, ili tuweze kuhakikisha inafanywa kazi ili mtimize majukumu yenu vizuri. Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 52 kipengele cha kwanza, jukumu la udhibiti liko kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais ilimpendeza akanituma nisimamie hili. Leteni kama kuna jambo linawakwamisha la kisheria la kikanuni, leteni tulirekebishe ili tuweze kuhakikisha tunatimiza majukumu ipasavyo. Naomba kuhakikishia wewe, lakini pia kuhakikishia wenzetu wanaotekeleza kazi hii kwamba wizara tutaendelea kuisimamia TAKUKURU kwa mujibu wa sheria na kadri maelekezo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu nyinyi mtakavyotuelekeza, kwa sababu sisi yetu na majukumu yetu ni kukazia katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Pili, tutaendelea kuboresha utendaji kazi wa utumishi wa umma ili watumishi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa basi waweze kujua kwamba serikali hii ya awamu ya sita haina mchezo inapofika kwenye mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu tukifanya hivyo tija itapatikana na wananchi wetu watapata ile stahiki yao. Katika kipindi hicho cha miezi 6 kati ya Julai na Desemba 2025, TAKUKURU kwa mfano imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 60 kupitia za uchunguzi. Fedha hiyo imerejeshwa serikalini na nyingine kutumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kadri ilivyokusudiwa, hivyo kuchangia katika ustawi wa wananchi. Pamoja na kazi za uchunguzi, katika kipindi hicho cha miezi 6, TAKUKURU iliendelea kutekeleza jukumu la kuelimisha umma kuhusu madhara ya rushwa na kuhamasisha ushiriki mapambano dhidi ya adui rushwa. Uelimishaji huu umefanyika kwa makundi mbalimbali katika jamii kuanzia vijijini hadi mijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, vilevile katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2025, TAKUKURU ilifuatilia matumizi ya fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo ipatayo 619 yenye thamani ya shilingi bilioni 553.45 na kufanikiwa kuokoa jumla ya shilingi milioni 173.5 zilizokuwa hatarini kupotea kwa njia ya rushwa. Pia katika kesi 489 zilizoendeshwa mahakamani, Jamhuri ilishinda kwa asilimia 68.8 kwenye kesi ambazo zilitolewa uamuzi na mahakama ambapo washtakiwa walikutwa na hatia.